mapishi Faiza's Kitchen na leo nimewapikia chicken chooza na hivi ndivyo watakavyokuwa. Mahitaji yetu ni kuku, bizari kama hizi unazoziona, Maggi, niko na bizari ya manjano, chumvi, paprika, masala, pilipili manga na tandoori masala, kitunguu thomu na tangawizi, mafuta ya zeituni. Ndani ya bakuli tutamimina utakamua limau. Kisha tutamimina hizi spices zote humu ndani na tutachanganya kwa kutumia kijiko au mwiko au pia mkono. Changanya mchanganyiko wako huu vizuri, utia na kitunguu thomu na yale mafuta ya zeituni. Vipimo vyote nimeweka hapa. Changanya vizuri. Tatia na mafuta yako haya. Tutaongeza na maziwa ya mtindi yale mazito, vijiko viwili vya chakula. Changanya vizuri na utayarishe kuku wako tayari kwa kumpaka. Tutampaka kuku hapa, pia ukipenda utatia rangi ya chakula ila si lazima. Mpake kuku wako na umtenge, umfinike kando kwa muda wa kama dakika 45 hivi. Baada ya dakika 45 tutatayarisha jiko letu ambao mimi nimemchoma kuku huyu kwa jiko la oven ambao nimetumia air fryer. Na kama unavyoona kuku wetu hapa yuko tayari, ameiva na ni mtamu sana, anavutia, anapendeza. Na wewe ukipenda pia pika na umrushie na mwenzako. Tuonane tena katika video nyingine. Asanteni sana.